because I would not want anybody to abuse any leader. I never taught that to our people. Now, I don't know whether you got my Proverbs 16:19. Yes. New King James Version. Yeah, yeah, sure. Just read it out, Bishop. Better to be of a humble spirit. Better to be of a humble spirit. With the lowly. With the lowly. Than to divide the spoil with the proud. Than to divide the spoils. With the proud. With the proud. Yes. That now, inawaeleza ni kwa nini. Mi wacha niwe na vijana wetu, Gen Z. Yeah? The humble and the lowly. Badala ya kuketi na William Ruto ambaye ni rais wakati huu ambaye anasema kuja ingie kwa cabinet utapata manono the fat, na hiyo fat inatokana na nini? You know, basically ni kama mimi kusema sitaki hiyo millions mshahara na allowances, sitaki, because it is dividing the spoils with the proud. Dividing the spoils with the proud, ambao damu ya watoto wetu, the youth of this country, inalia kutoka kwa mchanga. When we are saying there should be justice for X, who was the first one to get killed by a police bullet, tukamzika wapi? Pale kwa Mwindi Mbingu in Mua. Rex Masai. Kijana kapigwa risasi, hata kufika hospitali they didn't seem to want to help the young man, akakufa of bleeding. Na risasi ya police. Even Kariuki or somebody memuona, Ibrahim, kwa watoto kutoka Kivurai. Hata tunaamini wengine ndio walipatikana miili yao imekatakatwa na kuwekwa katika Embakasi South, because hakuna anayejua, so that isionekane ni police bullet, wakatokatwe wakatokatwe mguu kando hii kichwa pale, isionekane huyo aliuawa na police bullet. Ukweli huu, damu ya watoto vijana wa Kenya inalia kutoka mchanga wa Kenya. Na mimi mutake niingie kwa serikali ambayo fikirieni, mwaka jana 75 wakauawa. Hata kupatiwa mahali bishop kama hapa kanisa, at least to light candles pale tuwakumbuke, tulinyimwa. Not a church in Nairobi was willing kutupatia hata mahali ya to carry out the requirement. So we have to do that at SKM command center. Mwaka moja baadaye wengine zaidi ya 50 wameuawa. Wengine wamepigwa risasi. I can give you an example. Nadhani mnakumbuka Wilibu wa Manando aliyekuwa mbunge wa area hii kabla yangu. Mjukuu wake alipigwa risasi kwa ile timu ilikuwa inaingia parliament. Mama yake Zipora ambaye ameolewa hapa ameolewa Kivyoko pale, mwetu wa Zipora wa Vilibu, ako Kenyatta Hospital, alipigwa risasi na wengi wameumia. Sasa jameni, hata nyinyi fikirieni, wale ambao wamepatiwa hivyo vyao wakaambiwa wanatupiwa kama ile kuku kuru kuru kuru, wanatupiwa wanachukua, unataka kuchinjwa. Lakini kama utaki kuchinjwa, you can't you remember for a minute kusema kabla ya mambo haya kuwe na justice. Haki ifanyike kwa hawa watoto ambao wamekufa, sio kwa makosa yao, because kikatiba wanaruhusiwa. Mtoto alikuwa anabeba chupa ya maji, anabeba bendera ya Kenya na simu. Simu walikuwa werefu wanatumia this internet connection, kwambia tumeona polisi kwa kona ile ya Mwindi Mbingu, pitia Kenyatta Avenue. That's all they were doing. Yani wajifiche wasipigwe risasi. Hawakuwa na mawe na vitu vingine
kama what was it, this rungus. Rungus zilikuja na wale sasa ambao kwa mamlaka walisema ingieni, mjifanye pia nyinyi ni waandamanaji. Wakapora maduka, ndio sifa ya watoto hawa yaribike. Wana Gen Z. So hebu fikirieni katika hali kama hiyo. Katika hali kama hiyo. Nikasema mimi Proverbs 16:19. Afadhali niwe na vijana hawa kulipo kwenda kushare the spoils. Na muhenzi sana askofu wa Katoliki wa Nyeri, a Bishop Muheria, alijitokeza wazi on this issue. There must be the moral foundation of any nation. So what has happened is cosmetic. Na sisi naamini hao watu wane ambao wametoka kwa Azimio. Hao, kusema kweli, tuseme wameenda kwa Ruto na wameenda wakiendanga. Sawa? Wale ambao tumebaki kwa Azimio, members wa Azimio, political parties, Wipe ikiwemo, ODM ikiwemo. Now we want to see in ODM, if indeed they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party in Azimio. The proof of the pudding, they say, is in the eating. Mwanataka kujua sisi hatuna pudding huko Ngura. Sisi hatujui pudding. Sisi tunajua manga. Tuendako yandoma na yanga ni ya chukariga. Kanani zio ambao yuma. So they say, the proof of the pudding is in the eating. Tunangojia tuone. Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament, an important member of Azimio. Hawa majina ya watu wane ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no. Na mesikia mheshimiwa Irene akisema no. Sasa ODM wamewekewa mtego mkali sana. Kama watapiga ndio kuwaidhinisha hawa, basi Kenya itaamini, oh, kumbe mlikuwa mnatudanganya kwamba wameenda kivyao. Because these are leaders of ODM. Two deputy leaders, hata minority leader mwenyewe kwa bunge, ambaye tulimpa mamlaka hayo. At least I should have been consulted as a leader in our coalition. I didn't know. Minority mwenyewe akaenda. Chairman wa ODM mwenyewe akaenda. Sasa mimi nataka niulize hawa wenzetu hawa ambao wameenda, kweli wanaamini ile mpangilio wa kiuchumi wa Ruto unaitwa bottom up? Mbao hiyo bottom up imeonyesha ulegevu mkubwa, haiaminiki, sijui ni sera aina gani. Yaani nyinyi sasa mtaenda kuimba hiyo? Waziri ambaye atateuliwa wa fedha atatekeleza yale ambayo tulikuwa tunangangana nayo last year? I'll give him an example. Housing levy ama housing tax, kila mwananchi wa Kenya analipa. Na hii housing levy ni wizi mtupu, wizi wa ajabu. Hata inasemekana hizo pesa zingine zimechukuliwa mamilioni zikapelekwa accounts za inji za ngambo. Jameni, we have a lot of work to do. Hawa vijana wa Gen Z tuwaombe, Mungu mwenyewe ndiye aletoa hiyo azma, sijui hiyo. Unajua mashai wakitoa wanatoa sauti fulani wakienda kwa vita. Hawa vijana wana that kind of ujasiri. Therefore I will be on their side. We will, leaders of goodwill in this country, we want to see real change, real immediate change. We will stand. I don't even know who their leaders are, but I happen to know wakiitisha mkutano moja, Bishop,
jinsi wakitisha mkutano wao kwa mitandao, saa ingine imefika 800